Mechi sans fee, mechi kundi kabisa Kenya dhidi ya Somalia. Mechi ya mwisho ya kundi la A, mechi ya kufunga shughuli ya makundi hapa. Mwamuzi wa katikati kutoka Burundi, Bertrand kayanzisha hapa. Wakawa wa Kenya wanasaka kuandika asilimia mia kabisa ya kushinda mitanange ya makundi kombe la Sekafa. Wanasoka walio chini ya umri wa miaka 18 wakaingia kwa uzuri kabisa, kapepeta nzuri akajazwa ndani hapa. Kijana Abdul Hafid Abdi akiwa anacheza kujituma zaidi na kusaidiwa na Abdi Yasis Bahur, akajazwa kitu ndani kabisa na kuiweka Somalia kifua mbele kabisa katika harakati yao ya kusaka ushindi wa pili, hasa baada ya kuifunga Somalia ikiwa imeifunga Sudan magoli matatu kwa sufuri. Wakawa wameyahuisha matumaini ya kuelekea katika hatua ya nusu finali, lakini goli safi, goli tamu kabisa lipigiwa mfano hapa lake kijana Abdul Hafid Abdi. Mashabiki wakapata raha kweli kweli, wakasherehekea, wamekuja kwa wingi. Naangalia hapa, ndo goli la Kenya la kusawazisha litokee, liletwa nzuri mara kabisa kajaja ndani akifunga dakika ya 27. Humphrey Yaroko, kijana wa Kariobangi Sharks, akawaamsha mashabiki, akakomboa kwamba ni raha zaidi, raha jiye burdan hapa ndani. Angalia mlinda mlango wa timu ya Somalia Abdi Kadri Muhammad alijaribu kadri ya uwezo wake, lakini mwisho kwa siku akawa ametoa kitu ndani, ikaleta na fiki kitamu kabisa. Goli la pili la Kenya, goli la pili la kuweka Kenya uongozini. Stanley Omondi Wilson, dakika ya 28, dakika moja tu baadaye akaweka kitu ndani, akafanya mambo kuwa mawili kwa moja katika mtanange huu mtamu kwelikweli. Angalie ilikuja tamu taratibu kabisa, akiwa ameinua kwa uzuri Stanley Omondi, akajaza kitu ndani. Mlinda mlango wa timu ya Somalia Abdikadri Muhammad akajaribu kupapaa juu bila mafanikio. Raha juu ya raha, mashabiki wanasherehekea. Ikakwenda mapumziko, mwamuzi wa katikati Pilato Bertrandi kutoka Burundi akasema irejee katika kipindi cha pili. Angalia tena hapa, ikawa ni saka saka muhimu sana. Stanley Omondi akawa tena yuko katika mazingira mazuri kabisa. Angalia dude tena saa kabisa hapa kutoka kwa kijana ambaye ni Stanley Omondi. Dakika ya ngapi hii akifunga Humphrey Yaroko tena ya 66, alifunga tamu kabisa. Angalia Adrian Kibet kajaribu kuingia mzima mzima, akamega pembeni, akawa ameshamuona kijana Humphrey Yaroko, pia anachezea klabu ya Kariobangi Sharks ya hapa nyumbani na ushiriki ligi kuu ya Kenya. Akajaza kitu ndani, kakomba tena, ni saka saka muhimu kabisa hapa. Adrian Kibet akiwa anaingia mzima mzima, akajipigia pasi, akamega tena kwa uzuri kabisa. Angalia kakuwa ndo raha zaidi, kitu tena kajazwa ndani kwa uzuri kabisa. Huyo ni Humphrey Yaroko kweli. Mashabiki wakapiga makofi, wakasherehekea, wakapata raha, wakasema hapa Estadio de Buhungu mambo matamu kwelikweli. Kenya asilimia mia inaelekea kuandika shughuli hii ya kushinda mitanange yote ya makundi. Akaingilia Adrian Kibet, akaweka chini kwa chini, akafunga goli la nne la Kenya, akafanya kile alichowafanyia wenye Rwanda, akifunga goli muhimu kabisa ilioituma Kenya katika hatua ya nusu finali moja kwa moja. Akawa amefanya mambo mazito kufunga goli la nne, kijana huyo wa akademia ya Nastic Sports kule maeneo ya Hispania, na nyota wa zamani wa timu ya St. Anton ya Kitale wakifunga magoli mazito. Kenya inaandika ushindi muhimu, Kenya magoli manne, Somalia moja, mechi ya mwisho ya kundi la A. Kenya inasherehekea, iko ndani ya nusu finali moja kwa moja. Ndo raha.